yani tutaona wanachanaga mazee, alafu inakuwa unajitoa tu one time. So ndio best yangu anajitabida, ndio naenda kucheki sinaitwa Utawala. So basically hakuna project kama hii ya mine 206 kuja 206, so ndio tunaenda kuona tuone ni aje. So drive na nini huku kwetu Baroka gatu vile nataka. Sasa tufanyaje? Kuna babu huyu ndo anasimamia hii mtaa yetu. Babu, shughulikie hii mtaa. Itakuwa poa sana, tukomeweza sana. Haiko mbaya sana basi. Sasa kuna matracks, matrailer, matracks zinaenda kwa nani? Kwa Muhindi hapa hivi juu. So hizo ndo zimekuwa zina spoil mtaa yetu. Na hizi mabarabara zetu. Apart from that ni mtaa poa, imetulia, haina kelele, haina makelele. Kidogo hivi gari inaburuka, so tunajaribu kutest, alafu pia mambo na ECU system yake, kwa sababu ni kama ni adjustable ECU, so inafaa kwa adjustable zangu za kudrive na kila kitu chote ambao najua. So najaribu kutest nione, manake umse na kucheki ananiambia moti yake na less than mimi. Kuna 6 pia 1.4 but alibadilisha engine yake kwa 1.6. So basically naenda kuona hiyo 1.6 yake au kama sina meza ndogo kuliko, because I'm thinking kulingana na drive terrain yangu sasa zinafaa kwa tuzo signal vile naendesha. So mimi kama naendesha fiti haiwezi kuona nguvu yote, so hapo ndipo challenge iko. So tunaenda hapo tumcheki, tusalimie, tukaribisha Kanairo ndio wakati tu amekaa mtu, so tunaniaje tunako ng'ombe za Masai ni nyingi kama kitu kingine. But sasa hali za tuaje, so drive na mimi pia tukisikizia kagari tuchekeka kwa hali. Najaribu kuminimize kabisa nione kama pesa yangu mimi ndo na gari na mtafana ama ni aje. Pia niendeshe bila kusumbua au siendeshi. Kama ni kufinya nimekuwa na finya, nisifinye tena sana. Kivyake hivi. So wacha tucheki gari itaperformaje. Mimi niwashi taa. This naenda 7.4 kilometers, kurudi 7.4. Total enough to 1.6. Total enough to around 15. Na nikiangalia kilomita zenye imenipatia roughly 30 kilometers, so I'm hoping naenda na narudi. So hakuna hard braking, hakuna kuaccelerate na nguvu sana, although sasa ina kuregulate ni normal tu. Maze hii nafinya tu shapika. Yaani nataka tu muende, nataka kaende. Ndio kawaida ya Simba nyingi zipo hivyo, so huwezi complain. Yes. Nimeendalisha karibu mwezi. Nimekuwa na issues za kwangu, nilikuwa nashughulika nazo kidogo. Mara amekuwa ni sick. Sijakuwa na chapa ya kuweza kuichomoa nipeleke piga raundi. Hata mimi naweza kupiga raundi muona sitakuwa nikakuja. Ndio kumekuwa. Hapo nimekuwa live nishughulikie huko mara. Sasa kwa beta kidogo nitakuwa nakuja story bila kulienda radi ya Mave. Na kile nimekuja hiyo, unajua marafiki zako na mtu simama na wewe juu. Sasa kama rafiki anasimama na wewe wakati kuna ngori peke yake, lakini wakati uko sawa hawako wapatikana. Alafu nikisema rafiki kuna kategori different ya marafiki. Kuna wale mabesti close na wewe wanasimama na wewe, na kuna wale mabesti ambao sasa ni mabesti tu wa kawaida, unaona. So mimi kuna kategori ya mabesti wenye naweza ambia vitu zangu na nizafungukia. Some of them ambao nilifungukia, kuna wale ambao wamesimama na mimi, actually ni mmoja, wengine hawezi blame say tu. Sasa pia
tunafaa kuelewa kuna time shida inajitumanga. Hakuna wakati mtu tafuta shida. Shida inakuhamia na kupata. Ni aje ndio hivi. Alafu tena pia wale mabesti si ati kila mtu akona doa ameweka ati anangoja hadi ile siku utapata ngori ndio kupatia. But tunaelewa na sasa anyway, hiyo nawapigia kwa story vile kuliko. Na najua mabesti wenyewe atakuwa naona so. Wewe tu kulifanya poa. Hiyo na tutarekana. Hiyo usiponiona pia pole tu yani. Elewa tu uko hivyo. Hivyo ndivyo ulianzisha. Uko tu hivyo. Mimi siwezi kumdefend kwa Simba corrugation manze ni tricky, unasikia sababu ni kagari kamzae lakini si kamzae sana. Kanajikaza actually. Unasikia vile kanapiga pia so. Nakabia kuchukua gear number 1 which kivyangu unaona kama ndio kitu nafanya gari na kubwa sana. Yake imechapa so hapa unacheza na vioo hapa unacheza na vioo hata usile ndio takumaliza jua inatandika hapa ndani mtu wangu joto inajaa hapa alafu kama niko na leather seats niko na bumper yangu ni ya black so ina hit na kuna story nyingine vitu shughulikia pole mkitembea mimi kwa hii safari sababu sasa nyinyi ndio kila kitu ya maisha. Sikimbii sana kufanya pia sifinyi sana nione kama sana gedi hapa zitakuwa aje. Kama nitaasi kufunga poa nasikia napiga kitu kwa nyuma. Sikia venye ina dedicate kia number 1 ikienda number 2. Hiyo ndio shida barabara zetu. Unataka kusepa, gari inataka kusepa inakwambia tuende, basi unapata bump mbele. Ai, tricky yo. Gari inaitisha lakini kama tuna regulate kwa speed yetu tukimbii sana pia tuko mashindano.
kamera yangu haitakuwa hit, so inategemea tu.